vitambaavyo juu ya nchi, hivi ni najisi kwenu. Kicheche na panya na mjolambaka kwa aina zake 30 na ngurunguru na kenge na mjusi na ngurunguru na ngurumoe na lumbu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wanyama wote ambao tumewataja hapa, kila mnyama ni najisi. Mungu aliwaambia wana wa Israeli wasiguse wanyama wa najisi kwa sababu ya aina 3. Hawana kwato, 1, 2 hawajeui, 3 wana ulema mbalimbali. Sasa katika hao wanyama tutajaribu kuona aina 5 za huyu mnyama ambazo tutakwenda kuzungumzia hapa, na hatutamaliza nafikiri kulingana na muda. Huyu lumbwi ambaye ametajwa hapa, Wabembe wanamuita kwa jina gani? Kimba. Wafransa wanamuita kameleo. Kiswahili kingine lumbwi, kingine kigeugeu. Na kwa sababu ya hiyo tutataja ulema wake wa kwanza. Ulema wake wa kwanza ni ulema gani? Ulema wake wa kwanza, ulimi wake una ncha 2. Huo ni ulema wake wa kwanza. Ulema wa pili, macho yake yanaangalia nyuma. Ulema wa tatu, mwendo wake ni wa mashaka. Ulema wake wa 4, mwili wa kubadilika rangi. Ulema wake wa 5, mwendo wa polepole. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ndo ulema wake wa lumbwi wa Kimba. Tumesema kwamba ulema wake wa kwanza ana ulimi ncha 2. Hiyo ni picha ya Wakristo wa leo. Wakristo wa leo wana ncha hizi 2 ndani ya kinywa chao. Kuna mara wanasema kweli, tena wanageuka kusema maneno ya uongo. Zungumza uongo unaofanana na kweli. Huo ni mwendo wa lumbwi. Bwana turudie sana. Mkristo anapozungumza mambo ya kweli ndani ya kinywa chake na mambo ya uongo, haistahili. Mtu mmoja tusome Mathayo 12:3-37, Efeso 4:29. 12:3-37. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Amen. Amen. Kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Huu ni mwendo wa lumbwi. Huu sio mwendo wa Wakristo wanaomfuata Yesu. Hapana. Kwa Efeso ngapi? Efeso 4:29. Waefeso 4:29 inasema hivi. Mstari wa 29, neno la Bwana linasema, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani
Umesikia Kiswahili kinazungumza neno lililo ovu lisitoke kinywani mwetu, bali lililo jema ambalo litajenga watu. Kuna watu wakwenda na mahabari huko, wanaenda hivi maneno ambayo yasiyojenga watu, ya kuchunganisha watu. Lakini kama ni maneno ya kujenga, tuseme kweli kweli, iwe kweli, iwe sio yetu sisi watu. Ulema wake wa pili, macho yake yanaangalia nyuma. Tunakwenda kwa haraka. Hii ni picha ya Wakristo wenye kukumbuka mambo ya zamani na woga wa maisha. Mungu anasema tusikumbuke maneno ya zamani wala maneno ya kwanza, kwa sababu yataleta mambo mapya. Watu wengi wanaweza kupiga hatua kiimani, lakini wakati wa zuruba na matatizo yanapo kukabiliana nayo, imani inapoa. Imani inapoa. Siku moja Bwana Yesu akiwa na wanafunzi wake chomboni, ile Marko ile ya sura ya 4:35, aliona hawa watu hawa wanafunzi hawajajua kwamba mimi ni nani. Twende tuvuke ng'ambo, tuvuke. Wakati walipofika, wako katikati ya maji ya ziwa, upepo ukaja mkali sana na mawimbi ya kutisha. Yeye alikuwa akilala kwenye sito. Wanafunzi walihangaika sana, maji yalianza kuingia chomboni. Unajua watu mtumbwi, kama ukitaka kuzama ndani ya chombo, wanawake wanaliaga, nimeacha watoto wangu. Wanaume wanaliaga, nimeacha mke wangu. Haya yote na mashaka ya kufa na nini yaliwachanganya, wakamwamusha Bwana Yesu Kristo. Akaamka, akakemea zuruba ya bahari na mawimbi yote. Walijiuliza, huyu ni nani? Na ndio maana Bwana Yesu aliwaambia, mpaka sasa mjaamini? Amujaamini? Muna imani hapa nyinyi waoga? Woga ni mwendo wa lumbi, tuachane na mwendo wa lumbi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutazame kule mbele. Soma nani? Luka sura ile yake ya 9 na mstari wa 62. Luka 6:62. Mstari wa 62 kwa sura ya 6 kitabu cha Luka. 62 sura ya 6. 9:62 sura ya 9 mstari wa 62 unasema hivi. Mstari wa 62, Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Amen. Huyu ni Yesu. Mtu akiwa na jembe analima, kuliko ya kusonga mbele, yeye anaangalia tena nyuma. Yesu anasema ya kwamba mtu huyu hafai katika ufalme wa mbinguni. Hafai. Na huo ni mwendo wa huyu mnyama huyu, angalia nyuma, kwa sababu rumbi akienda hivi huwa tena anageuka nyuma. Unaweza kumwona kama anasonga mbele, lakini tena anageuka nyuma. Huo ni mwendo wa rumbi. Tusiangalie nyuma, tusonge mbele. Mwanzo ile ya 19 na mstari wake wa
wa 17 Luka 26 malaika ambao walikwenda Sodoma kule, wakisha kumuonya nani, wakisha kumuokoa Lutu pamoja na jamaa lake, walimwambia aseme usiangalie nyuma. Amen. Usiangalie nyuma. Lakini mtu wa Lutu aliangalia nyuma, akageuka nini? Akageuka kisusuguu cha chumvi. Na huu ni mwendo wa lumbwi. Tusiwe na mwendo wa lumbwi. Watu wengi wana macho ya mnyama huu kwa sababu wako hata na magenda. Tukiangalia Mkristo anaweza kwenda kutubu kwa fulani, mimi nimekuja kutubu kabisa, unisamee. Sawa, nimekusamee. Anaandika kwenye agenda yake, anaandika fulani alikosea sana, fulani alikosea. Akikuona tu anakumbuka, akiangalia kwenye ile agenda yake, ile agenda yake, anaangalia aseme huyu mtu alinikosea kabisa. Yaani anakumbuka mambo ya zamani. Na huu ni mwendo wa lumbwi. Bwana turumie sana. Twende na wema watatu, mwendo wake wa mashaka. Hii ni picha ya watu wenye mashaka katika imani. Tukisoma Waebrania sura ile yake ya 10 mstari wa 37 inasema, mwenye haki wangu akisitasita, roho yangu haipendezwi naye. Mwenye haki wangu akisitasita, akiwa na mashaka, Mungu hapendezwi na mtu huyo, hapendezwi naye. Tusome Yakobo sura yake ya kwanza na mstari wa 5 hadi 8. Nasemaje? Neno la Bwana linasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Amen. Mnyama huyu mwendo wake ni wa mashaka.